فنانين يا اوي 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 نيني بلا اي اوي كواني كنا نيني هابا اوي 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 تويشيمو سرقالي وي اوي اوي كواني ويشيمو سرقالي وي كنا نيني كواني ndio serikali yako hapa wewe kwa nini unauza serikali na ndio hii hapa wachana na serikali ndio hii hapa kwani ni lazima kama hakutaki eh piga cheni wewe kwani kuna nini wewe kwani ni lazima bado nini baya nisielewe kuna nini bado nini baya anzia funga eh pale funga eh pale pale nini baya funga eh pale nenda nenda funga eh pale nenda funga eh nini baya anzi mwambie hawa nini baya nini baya pale haya nini baya tena pale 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 Wale